Kimya! Jamani, mbona mamwacha mbona fanya unyama mbele ya macho yenu? Mimi niliyepigania ukombozi wa funzi, sitaruhusu kijana wangu ateseke namna hii. Wewe Mbura niliyokubeba kwa mikono yangu hii miwili unanifanyia hivyo? Mbura hebu ngoja. Wewe mzee tulia. Tumia hapa. Hey, nyamazeni. Kalume. Nataka uambie hawa watu lile jambo ulikuja kusema hapa jana usiku. Sema baba. Sema bwana huyu nani? Sema. Sema bwana tutetee sisi. Sema. Mfuri kusema kitu. Hebu nyamaza. Utasema ile mimba ya Karembo ni yako au la? Oh. Askari, kiongozi. Nenda umlete Karembo hapa. Karembo nyamazeni. Karembo. Hii mimba ni ya Kalume au la? Kalume. Ushenigusa hata siku moja? Bado sikugusa. Lakini ilikuwa ni malango yetu tukishauana. Hebu nyamazeni. Askari, chukozi. Mtie ndani yule. Tosha. Hiyo adhabu mliompa imetosha. Huyo lazima nitamtia ndani tu. Kijana wangu hatateseka zaidi kwa sababu ya uvumi. Wewe Mbura ni mangapi maovu umeyatenda na hujachukuliwa hatua? Askari, huyo mzee pia mtie ndani. Bura, wacha utoto. Huo ni uvumi tu jamani. Twende zetu. Baba, baba, tulia.